Naam, wakati wa baada ya mapinduzi ya Jamhuri ya Iran au jamhuri kama unavyoita ya Kiislamu ya Iran ikiongozwa na Mustafa Ruhullah al-Khomeini, ikawa sasa hakuna namna isipokuwa kuwe na kiongozi ambaye sio maasum, sio maasum wala si mteule wa Allah, kwa kuwa hakuna nasi ya kuteuliwa ili mambo yaende. Lakini bila kusahau huko nyuma, kwa kuwa tulishawahi kuzitaja kazi za imamu, miongoni mwa kazi za imamu ni kuhukumu watu, kwanza kuilinda sheria ya Allah, lakini pia kuwahukumu watu kwa hiyo sheria ya Allah na kuchagua makadhi na mufti ili kuwahukumu watu. Lakini pia imamu kuongoza ibada kama swala za jamaa na Ijumaa na Eid, lakini kuongoza pia vile vile harakati za al-jihad fi sabilillah, kwa kuandaa majeshi, silaha, kulinda mipaka na jihadi ambayo ni talabi kwa ajili ya futuhati islamia. Kwa Shia haya yote yalisimama, ikiwa hata swala ya Ijumaa pia ilikuwa hawaruhusu kwa sababu hakuna imamu kwa swala ya Ijumaa kabisa. Mnaelewa? Kwa maana dini ilikuwa muattal, hakuna kitu kinachoitwa dini katika dhahiri kwa sababu hakuna imamu. Wakati ahlus sunna tangu enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka makhalifa wanne, mpaka baada ya hapo dua zote zilizosimama, mambo yanakwenda kama kawaida, kama ilivyoachwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wao wako tofauti kwa kisingizio cha kwamba hakuna imamu. Kwa hiyo hakuna swala ya Ijumaa wala swala za Eid kwa sababu hakuna imamu, hakuna jihad. Na ndio maana sasa ukisoma historia ya Kiislamu, soma historia ya Kiislamu kwa makini kabisa iliyoandikwa na ahli sunna, na hata wao walioiandika pamoja na uongo mwingi, hutaona kwamba katika harakati za Kiislamu za futuhat na kuingiza Uislamu katika miji ya kikafiri kwamba Shia na wao walikuwa wakipeleka majeshi katika nchi za kikafiri kwa ajili ya jihad fi sabilillah. Hakuna hata tukio moja kwamba nchi hii hapa hii ilikuwa ya kikafiri, hii sasa imekuwa ya Kiislamu na waliingiza Uislamu ni Mashia. Mnanielewa? Kwamba labda Ufaransa au huko Afrika labda Kongo mfano, yani kwamba wao sasa ndio wametuma majeshi wapeleka kule jihadi fi sabilillah, Uislamu kaingia. Sio Irani wala Afghanistan wala Pakistani wala Armenia wala Georgia wala Tajikistan, Uzbekistan, kote huko ni ahli sunna ndio walioingiza Uislamu katika maeneo haya kwa njia ya jihad fi sabilillah na da'wa na ta'lim. Wao harakati zilikuwa zimesimama kabisa kwa kisingizio cha kwamba hakuna imam. Nimerudi nyuma kidogo ili kutaka kujenga sura fulani, lakini jambo la ajabu pia, wakati waislamu wa ahli sunna wal jamaa wakiendelea na harakati za kueneza Uislamu, wao walikuwa wakileta fitina katika miji wa Uislamu na kuwashughulisha wasiendelee na harakati zile. Nimeeleza hapa, nimeeleza katika kitabu chetu Yahudi nyuma ya pazia la Al-Bait, wakati wa daula ya Ottoman Empire, wakati wa Salimu Thani au wakati wa Suleiman al-Qanun, Mfalme Suleiman wakati wake au wakati wa Salimu Thani, Waislamu walikuwa tayari washaizingira Ufaransa kwa upande wake wa mashariki, kwa sababu upande wa magharibi kule tayari umeingia siku nyingi Waislamu. Kueleza hapa watu waliingia Andalus siku nyingi kabisa, walioingiza Uislamu ni Bani Umayya kule.
Abdurrahman al-Dakhili saqr Quraysh katika Bani Umayya, na wao ndio waliosilimisha hawa kina Tariq bin Ziyad al-Barbari. Ndio maana kuna kitu kuna sema tu Gibraltar ni Tariq, Jabal Tariq. Waliingiza Uislamu kiambua Andalus, umeingia Andalus ni kwamba ni Ureno na Hispania, na walikuwa wanafanya majaribio sasa ya kuiteka Ufaransa kutokea magharibi. Mara waingia watu wao wanarudi, wanajaribu tena Paris ile pale. Sasa wakati wa Ottoman wakao wanataka kuichukua kupitia mashariki, watu washakaa sawa sawa, taarifa zinakuja kwamba bwana huku upande huku Iraki kumetokea gengi la watu, sehemu za Iraki na Irani kumetokea gengi la watu wamevamia katika Shia, wanawaua ahli sunna. Malalamiko yale yalipokariri, na kweli kama mauaji ya kinyama, ilibidi Suleiman al-Qanun asimamishe. Kama sio Suleiman al-Qanun basi Salim al-Thani, Sultan al-Salim al-Thani, kitu kama hicho, Salim wa pili, sikumbuki ndio kimoja katika hao wawili na si mwingine. Akasimamisha harakati za kupigana jihadi kule, kuiteka ile miji ya kikafiri na kuingiza Uislamu Paris. Ilibidi aje apambane nao. Kwa nataka kusema kwamba zile harakati za jihadi fi sabilillah zilisimama katika kueneza Uislamu katika miji isiyokuwa ya Kiislamu, na wao, yani kwa upande wao hawakushiriki kabisa katika harakati hizo. Wao walichokifanya ni kuingia katika miji ya ahli sunna na kuivamia na kuiteka na kuwaua watu wake. Sasa kwa katika miji ya kufar wanasema imamu hayupo, lakini kuwavamia ahli sunna na kuwaua hakuna neno. Sasa kwa kuwa harakati zao zimeathirika kwa muda mrefu na hawana nashati yoyote, na sasa wamepata dola. Al-Khomeini katika kitabu chake Al-Hukumatul Islamiyya ukurasa wa 25 hadi 26 akaeleza haya yafuatayo. Anasema قد مر على الغيبة الكبرى لإمامنا المهدي أكثر من 1000 عام وقد تمر ألوف السنين. Anasema zimepita zama tangu ghaiba kubwa, tangu kughibu kwa kule kukubwa kwa imamu wetu al-Mahdi, imepita zaidi ya miaka 1000 na pingine yakapita maelfu ya miaka tena, kabla an taqtadhi al-maslahatu qudum al-imam al-muntazir. في طول هذه المدة المديدة هل تبقى أحكام الإسلام معطلة يعمل الناس في خلالها ما يشاءون؟ anasema pingine yakapita maelfu tena mingine ya miaka kabla ya kuhukumiliwa maslaha au kabla ya kuja maslaha ya kufika imamu, kuja imamu al-muntazir, kiongozi na imamu anayengojewa. Sasa kwenye kipindi chote hiki kirefu na muda wote huu, sasa jamani, hukumu zitabaki hazifanyiwi kazi na watu wanaifanyia wanavyotaka. Kwa hiyo akahoji pale, anawaambia wenzake, lakini Uislamu wa ahli sunna unaendelea, hakuna mambo hayo. Sasa jamani, tutabaki hivi hivi mpaka lini? Kwa hiyo akamwambia hapana, ni lazima ili jambo tulibadilishe. Akaandika aliyoandika, akadai kwamba lazima kuwepo na faqihi atakayewaongoza watu wote. Ndio maana akasema wa ala kulli hal fanahnu, akataja baadhi ya maneno ya maimamu kwamba ndio kwa maimamu. Akasema nahnu nafham min alhadith anna alfuqaha hum awsiya'u ar-rasul sallallahu alayhi wa alihi min ba'd al-a'imma wa fi hali ghiyabihim wa qad kullifu bil qiyam bi jami' ma kullifa al-a'immatu alayhim assalam bil qiyam bihi. Anajenga mazingira kwamba sasa bwana, lazima turudi tena upya,
lazima kuwe na kiongozi, na huyu kiongozi au hawa viongozi hawa wataalamu wa dini hawa ndio mawasii wa mtume sallallahu alaihi wa alihi baada ya maimamu katika kipindi cha kutoweka kwao au kutokuwepo kwao. Kwa hiyo wao watakuwa wamebebeshwa kuyasimamia mambo yote ambayo walikuwa wamebebeshwa maimamu. Yale yote ambayo maimamu walikuwa wamewajibishwa kuyafanya, sasa hawa wanawazuoni hawa watakuwa ni wajibu juu yao kuyafanya. Katika ukurasa wa 102 anasema maneno haya. Katika ukurasa wa 103 anafafanua zaidi, anasema wa bi anna al-faqiha laysa nabiyyan fahuwa idhan wasiyyu nabiyyin. Anatengeneza cheo hapa, msiona kwa ni maneno tu, anatengeneza cheo. Anasema kwa sababu huyu kiongozi huyu wa fiqh, yani yeye anajikusudia kiongozi huyu, kwa sababu sio nabii, basi yeye ni mrithi wa nabii, ni wasii wa nabii. Anataka kusema kwamba kwa yale yote ambayo alikuwa anatakiwa ayafanye imamu, na imamu hayupo, basi nafasi yake itachukuliwa na yeye Khomeini na mtu kama yeye atakayekuja baada yake. Kwa yale mambo yote atayasimamia, yale majukumu ya nani? Ya imamu na khalifa. Mshapata picha hapo? Na yeye akafanya kweli, ikawa yeye amesimama pale, na ni haramu kumkhalifu, kwa sababu kuna watu wamemkhalifu waliishia jela. Katika wenzake wakubwa kabisa ambao wengine walipambana pamoja kabisa hata kumngoa Shah, yuko mmoja akiitwa Ayatullah Muhammad Kadhim al-Shari'at Madar. Huyo alifungwa, alikuwa kizuizini, alipata maradhi ya kansa, akataka kwenda kutibiwa Ulaya huko. Khomeini akasema hamna, utatibiwa hapa hapa Tokyo, kwa sababu alikuwa akimpinga hivyo unavyokwenda sio, ni kinyume na mafunzo ya Ahlulbayt. Kina Hasan al-Tabai al-Qummi, Muhammad Jawad Maghni, wote walikuwa wakimpinga. Hussein Ali Muntadhiri, huyu jamaa alishawahi kuwa naibu al-murshid al-aam baada ya Khomeini afunie, lakini mwaka 1408, yani mwaka 88 akatolewa pale, kanguliwa nafasi yake. 87 kuna 88 akatolewa Hussein Ali Muntadhiri, kwa sababu alikuwa akimpinga katika masuala haya. Mwingine ni Muhammad Hussein Fadlullah al-Musawi, ambaye katika wanazuoni wakubwa wa Kishia kule Lebanon. Hawa wote walikuwa wakimpinga. Al-Musawi mwenye kitabu Ashia wa Tashih ameandika risala maarufu. Mwenzao pia alikuwa akimpinga. Hata mjukuu wake akiitwa Hussein Mustafa al-Khomeini pia alikuwa akimpinga katika hili. Jamani, tunakwenda kinyume na mafunzo ya Ahlul Bait. Kwa hiyo zile kazi zote ambazo alikuwa anastahili kupata imamu na khalifa, wakasema hizi atapata faqih. Na hatutaki masala ya fuqaha wengi. Sasa hawa walikuwa wasema hapana, kuwe na jopo la wanawazuoni ambao itakuwa ndo marji ya watu. Yeye asema hapana, awe huyu mmoja kwa niaba ya imamu ambaye ni yeye. Sasa hapa nataka kusema kitu kimoja. Tulipomsoma huyu Akhtar Rizvi, Said Akhtar Rizvi, katika kuzielezea habari za imamu au sifa za imamu kwenye ukurasa 24-25, ameeleza kwa nini imamu anatakiwa awe maasum. Umeelewa? Kwa maana kwamba hawa wakina Abu Bakr, kina Umar, kina Uthman na waliokuja baada yao, ukimwacha Ali bin Abi Talib, kama kina Muawiya, kina Yazid, kina Abdul Malik bin Marwan, kina Hisham bin Abdul Malik, kina Umar bin Abdul Aziz katika watawala wa Bani Umayya, watawala wa Bani al-Abbas, kina Abu Ja'far al-Mansur, kina Harun al-Rashid, kina Abdullah al-Amin, kina Abdullah al-Ma'mun, kina Muhammad al-Amin na wengine wote, al-Mutawakkil, kina nani, wote hawa hawezi ni maimamu wa dhulma, kwa sababu sio maasumu, hawana hizi sifa. Kwa nini? Kwa sababu akiwa sio maasum na hakuteuliwa na Allah, sio maasum. Kama sio maasum, kuna uwezekano wa kukosea, si ndio?
na sisi tumeamrishwa tumtii imamu. Kwa hiyo akikosea ina maana tutalazimika kumtii katika makosa. Unaelewa? Na tukisema tumkhalifu basi tunakuna tanaku, tumtii tumkhalifu, kama tulivyosoma katika maelezo yake kwenye darasa zilizopita. Lakini vizuri turudie tena. Kwa nini tupate tabu? Turudie tena kusoma kidogo. Alipokuwa akieleza suala la utakatifu, isma, akasema sifa ya pili kwa imamu kuwa nayo ni isma, utakatifu au kutotenda dhambi wala kukosea. Kama imamu si mtakatifu, yani si maasum, utakuwapo uwezekano kwake kukosea na vile vile kuwadanganya watu. Huyu hawezi kukosea, anayesema kwamba amekaa niaba ya imamu. Sasa huyu kakaa niaba ya imamu aliyeko pangoni, au imamu aliyejificha, au tujalie kwamba yuko Greenland, haiko pangoni mathalan, amekaa niaba ya imamu, sio? Na wale waliokaa niaba ya mtume, sio kakaa niaba ya imamu, mtu tu wa kawaida kasoma, kasomeshwa na watu huku, hawa wamesoma kwa mtume sallallahu alaihi wasallam kina Abu Bakar, na umekaa niaba ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini huyu awe afaa na uwezekano wake wa kukosea hauko? Hakuna uwezekano wa kukosea, au atasamehewa katika aliyokosea, lakini huyu Abu Bakar huyu hafai kwa sababu si maasum. Je, Khomeini maasum? Ali Khamenei ni maasum? Naelewa ninachokisema? Kwa hiyo anasema kwa sababu kutakuwa na uwezekano wa kukosea na vile vile kuwadanganya watu. Anasema kwanza, kwenye hali ya namna hiyo sisi hatutaweza kuwa na imani madhubuti juu ya yale atakayotuambia na kutuamrisha imamu yule. Pili, imamu ni yule mtawala na kiongozi wa umma, na ni wajibu juu ya umma kumfuata kwenye kila jambo bila ya kukosa. Iwapo imamu huyu atatenda dhambi, ni wazi kwamba watu na wao nao watamfuata kwenye dhambi ile. Kutozuilika kwa hili ni jambo lijidhihirishalo lenyewe, lakini kumtii mtu katika kutenda dhambi ni uovu, ni jambo lililo kinyume na maamrisho ya dini na ni haramu. Zaidi ya hapo, ni lazima kwamba atiiwe kwa vile ni imamu, na wakati huo ni lazima pia asitiiwe kwa vile ni mtenda dhambi. Hii ina maana kwamba kumtii kutakuwa ni wajibu, na wakati huo kumtii kutakuwa ni haramu, jambo ambalo litakuwa ni upuzi mtupu. Na huo nao sio upuzi wa kuwa mtu si maasum awe ni kiongozi asimamie kazi zote za imamu, hawezi kukosea yeye. Sasa wakaja na tanakudhi kubwa, yale yote walikuwa wakiwapinga ahli sunna wal jamaa ndio wao wamekuja kuyafanya, kuonyesha kwamba msingi wa dini yao umejengwa mahali pabovu kabisa. Kwa hiyo wilayatul faqih ikatiwa nguvu, na yule msimamizi wa wilayatul faqih kama kiongozi wao akapewa nafasi kubwa kuliko nafasi ya khulafa ar-rashidun, kwamba ni lazima atiiwe na ni haramu kumuasi. Sisi tuseme hivyo, tunasema hivyo sisi taifa, lakini fil ma'ruf, na ndio msingi uliotujengea al-khulafa ar-rashidun radiyallahu ta'ala anhum wa ardahum. Wakielezea kuhusu kazi za imamu, nataka nimalize hapa. Wenyewe wanasema huyu faqihi, huyu si wilayatul faqih, kiongozi, yani utawala wa kiongozi mujtahid faqih, kazi yake nini? Wanasema katika kazi zake ni ijra'u siyasat wa sa'iri ma lahu min umuri ada al-amr bil jihad al-ibtida'i wa huwa fathu bilad al-kufr bis-silah fi sa'ati al-bilad wa dhiqiha. Katika kazi ambazo atakiwa zifanye huyu al-faqih ambaye amekusanya sharti za kutoa fatwa na kutoa hukumu, akakaa nafasi ya wali al-amri na nafasi ya imamu al-muntadhar wakati wa kutokuwepo kwake. Katika nafasi zake na kazi yake ni kuendesha siasa, na mambo yote yalikuwa yanamstahikia imamu isipokuwa jambo la jihadi ya kuanza kupigana vita. Lakini ukiangalia katika mpango kazi wa Khomeini aliozungumza katika kitabu chake kwamba sisi bwana tutasimika dola yetu katika nchi ya Irani katika mtazamo huu, lakini tutahakikisha tutawaongoa matawaghiti wote
katika nchi za kitawaghuti, hasa nchi za Kiarabu. Lakini kupigana makafiri mpaka imamu aje. Kuvamia nchi za Kiislamu sawa. Ala kulli hali, wilayatul faqih ukiitazama kwanza mfumo wake unaanzia bungeni, masala intikhab na kadha. Kuna bunge lazima likae lichague hivi, kuna watu hawa, shura wenyewe wanaita, lakini kupitia bunge demokrasi, lakini waliweka mipaka wenyewe, demokrasia ya Kiislamu. Si ndio yale waliokataa kwa kina Abubakar, kwamba wale wameteuliwa pale bila ya nas, na nyinyi nas mmeitoa wapi? Kwa hiyo kuna mambo mengi ya kutafakari katika jambo hili, na utaona ni mambo ya kuunda yamebuniwa, lakini kikubwa zaidi ni watu kupambana na ule Uislamu sahihi alikuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ushia uko kwa ajili ya kupambana na Ahlus Sunna, na ndio maana wakati fulani ilifika ikawa wale fuqaha wa Shia hawapo, yani hao katika dhuhur. Makadhi na mamufti katika miji ni Ahlus Sunnah wal Jamaa. Mshia mmoja akamuuliza Imam, sasa mimi nikiwa mahali hakuna mwanachuoni wa Shia, nikitaka kujua masala nifanyeje? Akamwambia nenda kwa wanawazuoni wa Ahlus Sunnah, wanachuoni wote wa Ahlus Sunnah, kamuulize. Ukishamuuliza swali atakapokujibu basi kinyume chake ndio sawa. Kila swali utakuuliza kwamba je, pombe haramu au halali? Akikwambia haramu basi ujue halali, fanya kinyume chake. Hamja nielewa, mimi mtakuja kuelewa huko mbele huko. Ni wazi kwamba hiki ni kitu kimewekwa kwa ajili ya kupingana na Ahlus Sunnah wal Jamaa. Na si vinginevyo, si kwamba kuna hiki si Ahlul Bait, si hakuna. Hao wamechukua haki ya Ahlul Bait, wamepora. Hakuna kitu kama hicho. Ni kupambana dhidi ya sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyuma ya pazia la Ahlul Bait. Kwa hiyo wilayatul faqih kwa ufupi iko namna hiyo, na imewagawa baina yao, ikaleta mizozo, kwa sababu kama nilivyotaja kuna wanazuoni wakubwa wamepinga jambo hilo, hawalitaki, waona kwamba ni istibdad na mambo kama haya. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Kisha tuendelee na mambo mengine. Kuna swali lolote? Haya, muda nao pia umeisha. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك.